kulenga pembeni. Waandamizi. Atufanane kama alama za vidole mseme. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumemfunga mama mwenye nyumba mabao manne kwa sifuri. Na mtoto wa mama mwenye nyumba ndio alianzisha balaa kwa maana ya Uwezo. Uwezo yeye alianza kutia petroli nyumbani kwao. Kwa hiyo kuja wengine wakaja kawasha kiberiti tu nyumba ikawaka. Nyama ameondoka na alama. Ni mechi nzuri ambayo tulitabiria kuwa nzuri kutokana na ubora wa timu zote mbili. KMC pamoja na kumbagaza mabao manne, lakini haiondoi ukweli kwamba ni timu bora katika timu bora ambazo zipo katika ligi yetu. Tulitambua mechi ingekuwa nzuri yenye mvuto na yenye ushindani kwa sababu ni timu ambazo zinafanana aina yake ya mchezo. KMC anaweka mali chini na KMC ndio timu ambayo ukicheza haikai nyuma kujilinda. Ni timu ambayo ikicheza mnataka mpishana. Hasa pale kwenye kupishana ndipo ambapo wakajitela. Ndipo ambapo wakajitusu na kuingia kwenye mtego wa Simba, tukamfanya vibaya kwa kumfunga magoli manne. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Kuna wakati KMC ni kama walipata uhai wakaanza kutupelekea pumzi ya moto. Mwalimu Fadlu akauona mchezo, akaona kwamba vijana wangu wameanza kuelemewa na lolote baya linaweza likatokea, akaamua kufanya mabadiliko ya kiufundi, akamwingiza Mozamel Yasin, akaenda akatuliza pressure katikati pale, akamwingiza na Edwin Charles Balua, akaenda akapiga msumari. Goli la tatu la Edwin Balua ndilo ambalo limekata matumaini ya wana KMC ya kwamba wanaweza kurejesha mchezo huu. Hatimaye tukampiga goli la nne na mnyama anaondoka na alama tatu na goli nne. Safi kabisa. Katika ligi kuna mechi lazima ushinde kwa mbinde sana. Ndio. Ndio. Vitu vyenu vizuri jamani. Hapo kiko vizuri. Katika ligi kuna mechi lazima ushinde kwa mbinde. Alafu kuna mechi lazima umtawale mpinzani. Sasa mechi na Mashujaa tulishinda kwa mbinde kweli kweli. Yaani jioni kabisa adhana ya magharibi yatoka na sisi tunapata goli. Sasa mechi hii ya KMC tumeshinda kwa kujinafasi. Tumeutawala mchezo. Tumempindua mpinzani wetu kama samaki kwenye kikaango. Tukamgonga bao 4, we are very happy. Valente. Kama ningekuwa nateua mimi tuzo ya mchezaji bora, pengine ningeweza kumpa Valente mimi kwa utashi wangu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya leo. Very impressive kusema kweli. Amefanya kazi zote ndani ya kiwanja. Amefanya kazi ya kuzuia na amefanya kazi ya kutengeneza mashambulizi. Na kitu ambacho nimekipenda kwa Valente Nouma ni energy yake aliyokuwa nayo. Jamaa na nguvu vibaya mno. Alafu anapotaka kuondoka kuanza kushambulia, anaondoka kwa kasi kubwa mno. Na watakapozoeana vizuri, huyu Valente kuna kitu atajua kufanya cha ajabu mno. Sababu muangalie timu ikiwa na mpira kwenye eneo la katikati pale, kwa mfano anaoshema ama au anaoshamo. Yeye unamwona anaondoka kabisa kwenye eneo lake, anakuja kujiposition kwenye mstari. Yani manake anasubiri apewe mali aanze safari. Na ana spidi ya hatari kama SGR mchongoko. Yani yuko very direct kwenda kushambulia. Sema kweli ameonesha kiwango cha hali ya juu mno, lakini hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka. Yani Simba ambayo ina option nyingi. Kwamba lineup inatoka unaangalia majina, hakuna Mohamed Hussein Shabalala, alafu unakuwa hauna wasiwasi. Mwaka mmoja nyuma ilikuwa lineup inatoka hakuna Shabalala, unaanza kuumwa kichwa kabla mechi haijaanza, nasema leo itakuwaje Shabaji leo itakuwaje. Lakini sasa hatuna wasiwasi. Oh, Shaba kapumzika, very nice. Yuko nani? Yuko Valentino. Unatabasamu na unajua kabisa kwamba Valente atafanya kazi yake vizuri. Siku Valente akipumzika, baba mwenye nyumba anarejea, Mohamed Shabalala anafanya. Kwa hiyo Simba tunaelekea kwenye ubora ambao tuko nao, kwa maana kila mtu kupata nafasi ya kucheza. Hatuna shida. Sema kweli, Simba yetu hivi sasa inavutia sana, kwa sababu haujui nani anaanza. Yani haujui nani. Yani kwa mfano wale watu wa kubeti, embeti.
wakiweka kipengele mtu atabiri kikosi, watu wengi watakuwa naliwa hela baba. Eh, sababu uwezi hapa mechi simeisha hii. Nikikwambia taja lineup ijayo, utaanza si na huyu na yule, afu anakuja mwalimu Fadlu anaanza na watu wengine. Ili uweze kushindana katika ligi ngumu kama hii ya Tanzania, lazima uwe na wachezaji wenye uwezo wa kufanana. Na hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kina closetisha kidogo hapo nyuma. Kulikuwa kuna madaraja mawili. Kuna top guys, alafu wakitoka wale top guys hakuna mwingine ambaye anakuja kufanya backup. Kwa hiyo mtu akiumia, mtu akikosekana au siku hiyo akienda perform, hakuna mtu anakuja kumbackup. Lakini Simba hii nadhani ni Kamara na Shema ndio ambao wamekuwa panga pangua kila siku hapo. Lakini wengine wote ameingia huyo ametoka huyo. Na ili uweze kushindana katika ligi lazima uwe na wachezaji wa aina hiyo. Huyu kacheza, huyu kapumzika, kwa sababu ile sio tu mtu anapumzika kama ni kiwango kibaya, lakini anapata nafasi ya kupumzika, ku refresh mechi inayokuja akianza, anaanza na nguvu kubwa. Mfano kama Valentino Nouma. Mechi na Mashujaa alianzia bench. Baadaye akaja akaingia akauwasha sana. Maana yake ni kwamba bado alikuwa na energy. Mechi ya leo mwalimu kampa nafasi. Kwa hiyo tumeiona ile energy yake. Mechi inayokuja nani anajua anaweza akaanza Shaba ambaye atakuwa amepumzika. Na kitu kimoja sasa. Mfano mwaka mmoja nyuma huko miwili tulikuwa tunasikia kelele sana za Kapombe mzee, Shabalala mzee, Chinani mzee, nakumbuka. Na wewe kwa hiyo kusema mchezaji wa Simba mzee? Sikuwahi kusema. Mzee fanya rotation. Uliwahi kuuliza? Sasa kwa nini walikuwa wanaonekana wazee? Kwa sababu walikuwa wana overuse. Wanatumika sana. Sasa hivi Kapombe anaweza akacheza, akapumzika, akaingia kijini, akapumzika, akaingia Duchu. Kwa hiyo energy inakuwa restored. Kwa Simba kusema kweli tunazidi kujipata na timu inazidi kuimarika mdogo mdogo. Chelsea huwa ana goli 5 mpaka sasa hivi na assist 4. Unazungumziaje? Goli 5 assist 4. Nadhani ndo mchezaji mwenye takwimu nzuri kuliko mchezaji yoyote katika ligi ya Tanzania. Kwa ufupi ni kwamba amehusika na mabao 9 mpaka muda huu tukiwa na mechi 8. 8 9. Mechi 10. Amehusika na mabao. Maana yake ni kwamba kwenye kila mechi ana impact yake. Jean Chalet Aguwa. Kwa mechi moja kucheza. Jean Chalet Aguwa ni mchezaji ambaye anaweza asikuvutie sana. Inategemea wewe kwenye mpira unapenda kitu gani. Kuna watu wanapenda chenga kwenye mpira. Kuna watu wanapenda vitu vingi kwenye mpira na kuna watu wanapenda direct football. Inategemea wewe unapenda kitu gani. Kwa sisi tunaopenda direct football, Jean Chalet Aguwa anatukosha vibaya mno. Kwa sababu yeye akipata mali straight anamfuata mpinzani, anakwenda kwenye lango la mpinzani. Na ndio maana unamuona ana takwimu nzuri kwa sababu anacheza kwenye eneo hatari la mpinzani. Ametoa assist 4 na amefunga magoli 5 na amechukua tuzo 3 za mchezaji bora wa mechi. Maana yake ni kwamba anafanya kazi yake ipasavyo. Kwa sisi ni mchezaji ambaye kusema kweli anatutimizia majukumu yetu ipasavyo na ni mchezaji ambaye anaifanya Simba Sports Club inazidi kung'aa siku hadi siku. Ahmed, baada ya mchezo wa leo, tumalize. Baada